Umewahi kuhisi maisha yako ya kiroho yamekuwa kama mazoea tu? Unaomba, unasoma Biblia, yamkini unashiriki ibada, bado unaona kuna umbali mkubwa kati yako na Mungu? Leo nitakushirikisha hatua 5 zitakazokusaidia kuimarisha uhusiano wako na Mungu kila siku na kupata amani ambayo Biblia inasema inapita akili zote. Karibu sana. Mimi ni Daudi na hii ni Daudi EM. Hatua ya kwanza ni kumpa Mungu malimbuko ya siku yako. Wengi wetu, kitu cha kwanza tunachokifanya baada tu ya kuamka ni kushika simu zetu, kuanza kuperuzi kwenye mitandao ya kijamii, kuanza kutazama nani ameposti nini Instagram, kuanza kutazama ni kitu gani kimeendelea kwenye habari. Sasa huku ni kuruhusu sauti za dunia kujaza fahamu zetu na mioyo yetu kabla hata ya sauti ya Mungu. Zaburi 5:3, Daudi anasema, Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupandia dua yangu na kutazamia. Sasa jaribu hivi, siku 7 zijazo, unapoamka tu, kabla hujashika simu yako, mpe Mungu angalau dakika 15. Ongea naye, mshukuru kwa uzima, ombea hata siku yako. Kabla hujafanya kitu kingine chochote, mpe Mungu malimbuko ya siku yako. Hii itaumba picha ya siku yako nzima. Hatua ya pili ni kutafakari neno la Mungu. Wengi wetu tunasoma Biblia kama gazeti. Tunakimbizana kukamilisha sura, lakini uhusiano haukui kwa wingi wa maneno. Uhusiano unakuwa kwa uelewa wa kina juu ya unachokisoma katika neno la Mungu. Badilisha mtindo wa kusoma Biblia. Unaweza ukafanya hivi. Chukua paragraph moja, aya moja, uisome. Kabla hujaenda kwenye aya nyingine, itafakari aya hiyo. Isome kwa sauti, masikio yako yasikie. Alafu jiulize, hili andiko linanihusuje leo? Chukua muda kidogo hapo. Zamisha moyo wako, zamisha mawazo yako ndani ya hiyo aya moja uliyoisoma. Utafungua uelewa wako, utaufungua mtazamo wako juu ya neno la Mungu, na utaanza kuisikia sauti ya Mungu kwa uwazi zaidi. Kwa kufanya hivyo, unakuwa kama unailoweka nafsi yako kwenye neno la Mungu, na roho yako itaanza kujilisha katika neno la Mungu, na ndio utaona uhusiano wako na Mungu unaimarika, kwa sababu utaanza kuona kwamba Mungu anazungumza na wewe mara nyingi kuliko unavyofikiri. Sasa hii hatua ya 3 ina uzito wa tofauti. Hatua ya 3 ni kubadilisha mtazamo juu ya maombi, kuyafanya maombi kuwa mazungumzo. Mara nyingi tukitaka kuomba tunasubiri tufike kanisani ndio tuanze kuomba, au tufike chumbani, tufunge milango, tupige magoti ndio tuanze kuomba. Lakini unapobadilisha mtazamo wako juu ya maombi na kuwa mazungumzo, sasa kumbe unaweza kuzungumza na Mungu mahali popote ulipo. Ukiwa kazini, ofisini kwako, kwenye biashara yako, kwenye mizunguko yako, unapofanya majukumu yako ya nyumbani, kufanya usafi, kuosha vyombo, unaweza kuzungumza na Mungu. Tukumbuke kwamba Mungu ni Baba. Alafu pili, Mungu yupo kila mahali. Mahali popote ulipo, unaweza kuzungumza na Mungu. Unapojitrain kufanya hivyo, unapojizoeza kufanya hivyo, utaanza kuona uwepo wa Mungu kila mahali ulipo. Kwa sababu tunaweza tukaanza kujitengenezea kwenye akili zetu kwamba Mungu yupo kanisani, kwa hiyo ninaenda kanisani ndipo niombe, au mpaka nijenge mazingira fulani ndio Mungu atanisikia. Ukibadilisha mtazamo wako juu ya maombi na kuyafanya zaidi kuwa mazungumzo, utaweza kuzungumza na Mungu kila mahali.
na utaona uhusiano wako unaimarika. Unaanza kumwona Mungu yupo karibu na wewe nyakati zote. Sasa hatua ya 4 ambayo pia wengi mmeniuliza kwenye maoni ni jinsi gani ya kumsikia Roho Mtakatifu. Hatua hii ya 4 ni kujifunza kuisikia sauti ya ndani. Mara nyingi Roho Mtakatifu hazungumzi kwa kelele kubwa sana. Roho Mtakatifu haleti radi na matetemeko mara nyingi, wala haji kwa kuzungumza kwa upepo na ghasia na vurugu nyingi. Mara nyingi Roho Mtakatifu huzungumza kwa sauti ya upole ndani ya mtu, ndani ya roho ya mtu. Ili kumsikia, unahitaji kukaa kimya kabisa, kutuliza kelele ya mawazo, kutuliza kelele zinazotuzunguka za ulimwengu huu. Usiombe tu alafu umalize ukimbie uondoke, kama ambavyo nimeshaeleza kwenye video zangu huko nyuma. Unaweza kuiona, nimeweka kwenye link. Usiombe tu na kuondoka. Tenga angalau muda fulani, dakika chache, ukae kimya, usikilize Roho Mtakatifu anasema nini. Unapojizoeza kufanya hivyo, utaanza kuisikia sauti ya upole ndani yako. Na ushauri tu ni kwamba unapoisikia hii sauti ya upole ndani yako, ifanyie kazi kwa haraka iwezekanavyo. Kwa sababu mara nyingi Roho Mtakatifu anapozungumza, alafu usipotekeleza, atazungumza tena. Usipotekeleza, anakaa kimya. Tekeleza mwongozo huo kwa haraka iwezekanavyo, ili usije ukamkwaza Roho Mtakatifu. Hatua ya 5 ni kufunga siku yako kwa usahihi. Kabla hujalala, fanya tathmini fupi. Ujiulize hivi, ni wapi nimemuona Mungu leo? Ni wapi Mungu amenisaidia jambo fulani? Au ni wapi nilimkosea Mungu ambapo nahitaji neema yake? Unapofanya tathmini hii fupi, unaanza kurudisha mawazo yako juu ya utendaji wa Mungu, juu ya wema wa Mungu, lakini unaanza kujichunguza njia zako mwenyewe. Kwa kufanya hivyo, unaanza kurekebisha uhusiano wako na Mungu. Na kama kuna jambo lolote umemkosea Mungu, unalitubu kwa haraka, unatengeneza kwa haraka. Lakini pia kule kutathmini, unaanza kuona utendaji wa Mungu. Kuna video nimefundisha hapo nyuma juu ya moyo wa shukrani, nimeiweka pia kwenye link hapo juu. Unapofanya hii tathmini, unapofunga siku yako kwa usahihi kwa kufanya tathmini, unaanza kumshukuru Mungu. Unajenga moyo wa shukrani juu ya yale ambayo Mungu amekutendea. Katika kufanya hatua hizi 5, utaona uhusiano wako na Mungu unaimarika. Kujenga uhusiano sio jambo la mara moja, sio tukio la ghafla. Hujikuti tu kwamba mahusiano yako na Mungu ni mazuri. No, ni kitu cha kukifanyia kazi, ni kitu cha kukijenga kila siku. Mambo yote unayoyafanya yaelekeze kuimarisha uhusiano wako na Mungu kwa kupitia njia hizo 5. Mpaka wakati mwingine, amani iwe nawe.